unajua mimi ndio nilifanyia propaganda. Akikosinga alikuja, sio akalete bunduki, akapatia watu, alikuja na ndege yake. Mimi nimeumia mheshimiwa Rwani. Na mimi sikuleta. Mimi nilikuja na amani. Na mimi ni mtu wa amani na Bwana. Hata hiyo, hata mara kwetu nyanisha hapa wanajua kama ingekuwa mheshimiwa Pkosing, ile ng'ombe yao ndio kutoa sumu, hawangekuwa hapa kabushi leo. Kama ingekuwa mimi. Mimi ni mtu wa amani Rwani. Lakini siasa kidogo kidogo hii watu wanafanyaza siasa. Oh, Pkosing. Hiyo siasa kidogo ya pesa nane, mimi nataka amani. Na wewe unataka hiyo siasa tutakutana 27. Ni wataniona mimi nani? Hii ni siku kufanyana siasa. Hiyo watu waziri wanataka mimi na mheshimiwa rais tukosane. Na mimi nataka niambie hao leo waende wajue mimi siwezi kukosana na mheshimiwa Ruto. Let them now know today. Hatuwezi kukosana. Na huko mbele huko tunachunga chuma ng'ombe kidogo sasa hivi ng'ombe huko mbele saa 9 saa 10 tuko pamoja wani hivyo nini unaona hakuna tuzi wajua propaganda kama nimekuja mambo ya amani watu wako na siasa pesa nane kidogo afanyia watu siasa pesa nane pesa nane ana kaji location na kuja lakini ameambiwa nataka niseme namna hii mheshimiwa Kindiki alikuja. Baada ya kutoka, the following day, watu wakawawa. Tarehe 11 mimi nikakuja. Na nitaka nijenge hapa, undistocked there. Nikaambia waje kaseti. Sasa sijui ni wewe ama ni Kindiki, maana kaseti nafikiri ni Kindiki. Lakini baada ya mimi kutoka, the following day, watu wakawawa. Wasiri lakongonga kaumu, amakala limaninyi adaltero karate. Mnine mwono school. O school ya baka mwishen karate. School ya... Guest of honor, sir, distinguished guests, and all the protocol observers. Kufikiria mara mbili akaniambia ni sawa. Nikapigia kavana namna hiyo alikuwa ofisi yangu kwa mambo mengine ya maendeleo tulikuwa tunapanga akaita wenzake tumekuja pamoja. Huyu rafiki yetu Professor Ndio Nyangapo. Yeah, tulimaliza hiyo maneno kitambo akakuja akapanga na rais. Rais akafanya yeye akue mkubwa ya maji. Sasa sisi tunaambia yeye fanya maji kwanza huko yote sahi. Wakati huko livu baada mambo ya maji kwa hiyo. Mimi tunakutana baada ya election. Na kitu ya kwanza aliponipata tu akuja ofisi yako nikiwa waziri. Waziri akafika akaniambia wewe ndio mjukuu ndio mjukuu. Nikojeji. So mimi hapa nimefurahi kwamba sisi wote tuko hapa. Kitu ya kwanza tumefanya hapo. Ukiona hiyo watu wanachekacheka wanakaa pamoja wamekuja pamoja. Ile kivumbi ilikuwa hapa nasikia hapa. Ilikuwa hatari sana. Mimi nilikuwa nikikuja hapa Pkosing na wacha kila kitu yanafanya. Anaanza Facebook kuangalia ile maneno nimesema. Hata ngojei niende nifike town amenaka. Sasa kulikuwa na kitu wanasema hapa. Wanasema wewe wangai na. So, nikaambia Pkosing, kati ya mimi na wewe, mwanyi nekipi mkapisa kilika ya suwa karamo, mwanyi palela ni...